katikati ya maisha yetu. Tumeuona Bwana mkono wako. Tumeziona Bwana fadhili zako. Nasi Mungu tunasimama tena siku ya leo Mungu kusema asante kwa ajili ya upendo wako mwingi maishani mwetu. Na wakati huu Bwana, wakati wa neno lako la uzima, bado tunaomba neema yako Bwana itokayo juu. Tusaidie Bwana, maana sisi peke yetu hatuwezi. Tufundishe Bwana, tuhekimishe. Tuonye Bwana, mfalme mwema. Tuko mbele zako Baba, tunahitaji Mungu neema yako. Katika jina la Yesu Kristo, Baba tunajiweka mikononi mwako, tukiomba tukishukuru. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amekuwa mwaminifu katikati ya maisha yetu. Tunauona upendo wake mwingi ukituinua na kutuwezesha. Na tena asubuhi ya leo Mungu ametupa neema ya kurudi katika nyumba yake kwa ajili ya kuendelea kujifunza, lakini pia kuendelea na ibada. Asubuhi ya leo tunaendelea na pale ambapo siku ya jana tuliishia, tulipokuwa tunaangalia kwa nini kufikia ulimwengu, zile sababu za kufikia ulimwengu. Na tulikuwa kwenye sababu ile ya tano inayosema Mungu anathamini sana roho ya mwanadamu kuliko vyote. Mungu anathamini sana nafsi ya mwanadamu kuliko zote. Na ndio maana akasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asinge mleta mwanae wa pekee kama sikikuwa amethamini roho na nafsi ya mwanadamu. Hapo ndipo tulipoishia siku ya jana, na tukasema kwamba kwa namna hiyo na ndio maana ametia ndani yetu lile neno la upatanisho, na sisi ametupa neema hii ya kupatanisha watu wote ambao wamepotea. Kwa nini? Kwa sababu hao watu ni wa thamani. Ilikuwa haiwezekani yeye kutia neno la upatanisho katikati ya maisha yetu au ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu kama kungekuwa hakuna umuhimu, basi asingetia lile neno la upatanisho ndani yetu. Lakini ametia neno la upatanisho kwa kuwa alitia mara ya kwanza neno la upatanisho ndani ya Yesu Kristo alipokuja akaupatanisha ulimwengu na Mungu. Sasa ile huduma ametuachia sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anathamini sana nafsi ya mwanadamu kuliko vyote. Sasa twende kwenye ile sababu ya sita ya kwa nini tena tufikie ulimwengu. Wapendwa, sababu hizi ni sababu za muhimu sana, na ukweli ni kwamba sababu ziko nyingi sana, na ukweli ni kwamba hatuwezi kuzimaliza. Zipo nyingi sana kwenye Biblia, nyingi nyingi mno. Hata pale ambapo nitaishia, si kwamba naishia kwamba zimekwisha, hapana, zipo nyingi, zipo nyingi. Kwa hiyo ninakwenda na ile sababu ya sita inayosema ni lazima tufikie ulimwengu kwa sababu kuna kudaiwa. Ni lazima tufikie ulimwengu kwa sababu kuna kudaiwa. Ni lazima tufikie ulimwengu. Kwa nini tufikie ulimwengu? Sababu gani inatufanya tufikie ulimwengu? Wapendwa, nataka nizungumze asubuhi ya leo sababu ya sita. Kuna kudaiwa. Mimi na wewe ni lazima tuongeze kasi ya kufikia ulimwengu kwa sababu kuna kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwamba tusipoufikia ulimwengu hatutadaiwa. Hata kama tunaishi maisha ya utakatifu, maisha ya kujilinda, maisha ya kujitunza, maisha ya kufanya chochote tunachokifanya, hata kama tunafanya utumishi, kumbuka tulipokuwa tunaanza, baba yetu mchungaji alianza kwa pointi moja kubwa sana, kwamba kumbe tunaufikia ulimwengu na kukumbusha kule kwa sababu ni agizo kuu. Agizo kuu linadai. Kama ni agizo kuu, basi point namba sita kuna kudaiwa. Amina mtakatifu wa Bwana. Kama ni agizo kuu, basi point ya sita kuna kudaiwa. Haliwezi kuwa agizo kuu kama hatutadaiwa. Kwa hiyo tunafanya kufikia hii huduma ya kufikia ulimwengu kwa sababu inatudai. Tutadaiwa. Tutadaiwa siku moja.
kama tutakuwa tunaishi na watu, kama tutakuwa tunafanya kazi na watu, kama tutakuwa tunatembea na watu na atuambie habari njema, hatuwafikii, hatushuhudii, hatuambii chochote, tumenyamaza, hatupigi kelele kwao, hatupigi kelele, hatuachi midomo yetu ipige kelele. Juzi nilisema hivi, haijalishi kwamba ataokoka ama ataokoka, haijalishi. Kwa nini? Kwa sababu kazi yetu sisi sio kuokoa, kazi yetu sisi ni kusema. Amina watakatifu wa Bwana. Kazi yangu na kazi yako ni kusema, ni kupiga kelele, ni kupiga kelele, ni kuambia swala la kwamba hawaokoki ama wanaokoka sio swala letu sisi. Sisi tunajiepusha, sisi tunajivua katika kizimba ambacho tutasimama tutakapokuwa tunadaiwa kwamba rafiki yangu uko huku kwa sababu haukutekeleza lile agizo kuu. Kama ni agizo kuu, basi linahitaji, linaona, lina demand kwamba hawa watu watadaiwa. Kwa hiyo tunataka tuufikie ulimwengu, tufanye huduma ya ulimwengu kwanza, tuogope ndani ya mioyo yetu kwamba nisipofanya ninadaiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naomba kabisa kwenye maisha yako unayoishi, haitakusaidia kuwa muungwana, haitakusaidia kuwa mpole, haitakusaidia kujilinda na dunia hii ya mawaa. Eti haitakusaidia tu hivyo kwamba hauambii watu habari njema, hauzungumzi na watu habari ya wokovu. Lakini ukweli ni kwamba utakuwa unasema mbinguni unakwenda. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli hautendi dhambi, haufanyi hivi na hivi. Lakini nataka nikuonyeshe, kama ingekuwa dhambi basi ungeita dhambi namba moja. Kama ni kosa basi hili ndio kosa letu kubwa, na kutolitimiza agizo kuu. Na kwa sababu tutimizi agizo kuu, point namba sita ninasema sababu moja wapo ya kufikia ulimwengu ni kwa sababu kuna kudaiwa. Jamani, amina . Kuna kudaiwa. Sababu hii ni sababu kubwa sana, na nataka tuanze na maandiko haya nitakao kwenda kuyaangalia. Kwanza tuanze na Ezekieli 33 mstari wa 8 na wa 9. Tuanze na Ezekieli, nabii wa Bwana. Usikie maneno haya kutoka kwa nabii huyu, maneno haya kutoka kwa Mungu, Mungu akiteta na nabii huyu kwa habari ya kosa la Israeli. Kama singekuwa anawaambia na kupiga kelele, basi Mungu angefanya nini juu yake? Leo hii anasimama kama nembo ya kanisa, nasi nini tunachotakiwa kufanya? Ezekieli 33 mstari wa 8 na mstari wa 9. Angalia neno hili kubwa linavyosema. Nasoma, nimwambiapo mtu mbaya, nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya, mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hebu naomba tuogope. Naomba tuongeze hofu ya kuogopa neno la Mungu linapokuwa linasema. Hii itatusaidia sana kujisikia uchungu na kuwaendea wenzetu. Lakini pia itatusaidia kujua, Mungu wangu, kumbe ninadaiwa. Na ndio maana lazima niufikie ulimwengu kwamba kumbe kuna kudaiwa. Na ndio maana Mungu anasema hapa, kama mimi nitamwambia mtu mbaya, na Mungu anasema, ameshasema, wewe mtu mbaya utakufa, hakika utakufa. Lakini kama umwambii yule mtu mbaya kwamba Mungu amesema utakufa, kama umwambii hayo maneno, ndicho anachosema hapa, kama umwambii, kama uzungumzi na huyu mtu mbaya ambaye Mungu amesema wewe mtu mbaya utakufa katika dhambi zako, na wewe umwambii yeye Mungu amesema hivi, ameshasema hivi, kama umuonyi huyo mtu aiache njia yake, huyo mtu mbaya atakufa katika uovu wake. Lakini, angalia hilo neno, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimuonya mtu mbaya, angalia faida hiyo. Ukimuonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Amina, umejiokoa roho yako. Ndio ile niliyosema mara ya kwanza. Awaokoki ama wanaokoka.
hawabadiliki ama wanabadilika, kazi yetu tutakuwa tumeisha ifanya. Anasema ukifanya tu hivyo bila kujialisha kwamba wameokoka ama hawajaokoka, umeshajiokoa roho yako. Roho yako umejiokoa, nafsi yako umejiokoa, makaa tena hayapo kichwani kwako tena. Bwana tena akuhesabii. Bwana akuhesabii kwamba upo kwenye kizimba cha hukumu, yakutowafikia watu na kuambia habari njema, yakutoufikia ule ulimwengu. Anasema tayari umeshajiokoa nafsi yako, umejiokoa roho yako. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo tena kwamba ziko sababu nyingi za kufikia ulimwengu. Na leo naongea sababu hii ya sita, kwamba wapendwa, sababu moja wapo inayotuhamasisha tufikie ulimwengu ni kwa sababu kuna kudaiwa. Amina watakatifu wa Bwana, kuna kudaiwa, tutadaiwa. Maana Mungu sio muongo. Mungu ni mkweli, Mungu ni mwaminifu. Atatudai siku moja. Tutalia machozi. Mungu, kwa nini niko hapa nilipo? Mungu atakuchibu mwanangu. Ni kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Kuna kudaiwa. Mimi nitadaiwa, wewe utadaiwa. Piga kelele kwa watu, waambie watu, waonyeshe njia iliyo kweli, waonyeshe uovu wao, waambie ndugu zangu, Mungu anasema mkiendelea na njia hiyo mbaya, amesema mtakufa, hamtafika kokote. Mtaingia kwenye hukumu ya milele. Wanadamu wa Tanzania wenzangu, ndugu zangu, wana familia, unapopiga kelele kwao, Mungu anasema umejiokoa roho yako. Mungu anasema umejiokoa na hukumu ile ambayo inatuchia tuko hapo mbele. Tutadaiwa. Wengine tunakaa nao, wengine tunasoma nao kwenye vyuo mbalimbali, tunasoma nao lakini hatuambii. Na wanachua kabisa unasali kanisa la TAG, na wanachua kabisa makanisa ya TAG ni makanisa ya wokovu, wanachua. Lakini Mungu hata angalia hicho anachoangalia, je, umemwambia? Jamani, amina. Je, umemwambia ndugu yako? Je, umesema na ndugu yako? Je, umempasha habari? Je, umezungumza naye? Je, umemshuhudia? Jamani, amina. Maana anaweza akafikiri wewe na yeye mnafanana, kumbe hatufanani. Ijapokuwa wote tunakwenda Jumapili makanisani, anaweza kadhani tunafanana. Anaposema Bwana mimi naenda na mimi kanisani Jumapili na mnaagana vizuri, mawazo yake anaweza kudhani mnafanana, kumbe hamfanani. Na ndivyo tulivyoishi na watu kwenye jamii zetu, tunafikiri tunafanana nao, tunapoagana nao tunasema mimi naenda kanisani wapi, TAGSC Lugalo, na yeye anasema mimi naenda kanisani wapi, anataja kanisa lake, tunafikiri tunafanana, hatufanani. Kumbe tunatakiwa tuwaambie, tuwape habari njema, japokuwa wanakwenda makanisani lakini hawana Mungu, hawajaokoka. Mungu anataka tupige kelele. Amina watakatifu wa Bwana. Mungu anataka tuwaambie. Tuwaambie. Maana kama wataendelea, ni kweli wanaenda kanisani lakini hawajaacha dhambi. Ni kweli wanaenda kanisani lakini wanakunywa mapombe. Ni kweli wanaenda kanisani lakini wana vimada. Ni kweli wana ibada nzuri huko lakini wanafanya mambo mengine. Ni kweli majina yao ni Joseph na Joshua lakini hawajatubu hawa. Wanahitaji kuambiwa. Wanahitaji kushuhudiwa. Nataka nikuambie, kama kuna jambo ambalo litatufanya tusiingie kwenye uzima wa milele, ni kutotimiza agizo kuu. Na ndio maana linatudai kwamba tutadaiwa. Na ndicho Mungu anachomwambia hapa Yeremia. Yeremia leo anasimama kama nembo ya kanisa. Anasimama kama mtu ambaye anatuwakilisha sisi wote hapa. Leo tunajifunza kupitia Ezekieli nabii wa Bwana. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Kwa hiyo nimesema hapa damu ya roho zilizopotea. Damu ya roho zilizopotea itadaiwa mikononi mwetu tusipofanya huduma ya kuwafikia wengine. Itadaiwa. Ee Mungu nisaidie. Na wewe Mungu akusaidie. Haitoshi tu watu kukufahamu kwamba umeokoka. Haitoshi. Haitoshi. Haitoshi watu kumfahamu Pastor Fred kwamba ameokoka. Haitoshi. Tunaenda kunyoa kwa vinyozi pale, wananunyoa nywele, wengine hawajaokoka. Unaponyoa nywele pale umeweka kichwa chako. Mwambie rafiki yangu karibu kanisani. Anzia hapo. Unasali wapi? Mimi nasali TAG.
Karibu ndugu yangu uokoke, mpe Bwana maisha. Yaani ni rahisi mno. Ni rahisi mno kuongea na mtu jamani. Kwa nini imekuwa ni vigumu? Kwa nini imekuwa ni ngumu kuongea na mtu habari njema za wokovu kuliko kuongea habari zingine? Kwa nini? Hebu naomba leo tujioji. Kwa nini imekuwa ngumu? Hivi kwa nini imekuwa ngumu unapokaa na mtu siti kwenye siti moja? Mko kwenye siti moja ya ice inatoka Tumaini na kwenda mjini. Mmekaa naye kule nyuma. Yaani kwa nini imekuwa ni rahisi na kati umesha msalimia? Habari ndugu nzuri. Samani ndugu. Mimi nakukaribisha tu kanisani. Jumapili tutakuwa na ibada nzuri. Wapi? Akishasema wapi, ametoa mwanya wa kukwambia wapi uingilie. Akishasema tu wapi, nipo TAG Isirugalo rafiki yangu. Mimi naitwa mtu fulani. Mimi naitwa mchungaji. Karibu Bwana, utanikuta pale. Karibu Bwana. Unachua nyakati zuzunzano, nyakati za kumpa Yesu maisha, nyakati za kwa. Ni rahisi mno. Lakini kwa nini? Yaani ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza, kwa nini ni rahisi sana kusimuliana habari ya Yanga na Simba? Habari ya Arsenal na Manchester. Kwa nini? Kwa nini ni rahisi sana? Kwa nini ni rahisi sana? Kwa hiyo unaweza ukaona jambo hili tusipolifahamu, tutaingia pabaya. Tutadaiwa. Hebu naomba uchangamke mtu ulioko mahali hapa. Tusione aibu. Na alishuhudia hapa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Ezekiel hapa. Alishuhudia kwenye wiki lile la vijana kwamba kuna mtu alipokwenda tu, alipoanza kuongea tu, akasema Mungu wangu, kumbe ndivyo ilivyo raha kiasi hiki. Jambo hili ukilianza tu kuliongea, halikupi ugumu. Ugumu uko pale kwenye kuanza. Jamani amina eh? Hebu tuweke ndani ya mioyo yetu tuliheshimu neno, tutadaiwa. Neno halijawahi kuongopa, kuna kudaiwa. Upo pale kazini, jitambulishe. Waambie watu, mimi nimeokoka, karibuni kanisani. Wakati leo unahitaji kusema maneno mengi. Unahitaji tu kusema jamani karibuni kanisani. Uko wapi rafiki? Nasali pale Lugalo wa ICC TAG. Ha! Kumbe umeokoka? Ha, kumbe amjui nipo na nyinyi miaka mitatu. Ha, tayari umeshajiponya na wewe. Kumbe walikuwa hawajui wakati mwenyewe. Walikuwa wanafanya assumptions, walikuwa wanaweka jambo la kijumla. Kwa hiyo naomba tafadhali chukua hili katika uzito wake. Sio hapo tu. Ezekieli 3 mstari wa 18. Ezekieli 3 mstari ule wa 18. Tusome pia maandiko hayo, tusikie tena Mungu anasema nini. Mstari ule wa 18 kitabu cha Ezekieli sura ya 3, Biblia inasema neno hili tena kubwa. Nimwambia hapo mtu mbaya, hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumuonya kusudi aiache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bado anaendelea kusema. Bado anaendelea kusema na kazia. Ni neno linalofanana. Bado anasema damu yake huyo mtu mbaya. Niliyesema wewe umwambie habari ya uovu wake. Wewe umekaa kimya umwambie, unaendelea na biashara zako. Unafikiri ni nzuri tu kila Jumapili na Jumatano na Ijumaa kuja tu kanisani. Kinachokuwa kizuri zaidi ni kuambia watu. Ni kuambia watu wapendwa. Tena ni rahisi sana, kwa sababu utasoma na Biblia. Utasema rafiki yangu, angalia hata Biblia inasema. Rafiki yangu, Biblia ndiyo inayosema utakufa. Na kifo hiki kinachozungumzwa sio kifo hiki cha kimwili, ni kifo cha milele. Unajua kuna vifo vya milele vinakuja hapo mbele. Ni aina nyingine ya kifo. Kifo hiki cha kimwili wote wanadamu watakufa tu. Uwe nani uwe, utakufa tu. Lakini kifo cha pili ni kile kifo cha kutengana na Mungu milele na milele. Milele na milele. Utakufa. Unamwambia utakufa rafiki yangu, utatengana. Utatengana na Mungu. Utatengana na Mungu wako milele na milele. Kwa hiyo ukimwambia, bila shaka mtu ataelewa. Lakini hata asipoelewa, wewe si umeshapanda mbegu, amina watakatifu wa Bwana. Wewe umeshapanda. Isikusumbue sana kwamba kwa nini mimi naongea huu mwaka wangapi ndugu yangu aokoke. Isikusumbue, ni mbegu hiyo. Kuna watu wabishi, lakini leo hii wapo kwa Yesu. Walikataa miaka na miaka, lakini wakafika kwa Yesu, wakasalenda.
Amina watakatifu wa Bwana. Watakatifu wa Bwana, amina. Kwa hiyo Ezekieli hapa alipaswa kuwa mlinzi ili awaonye wananchi wenzake, kwa wale walioendelea na kuishi katika dhambi na kumkataa Mungu wangeadhibiwa kifo. Kwa hiyo tunapoona hapa, tunaposoma hayo maandiko, tunamuona mwenyewe Ezekieli aliyepaswa kuwa mlinzi. Kama wewe leo unapaswa kuwa mlinzi, waonye wananchi kama Ezekieli alivyofanya, akaonya wananchi wa jamii yake ili kwamba wasiadhibiwe, ili kwamba wasiingie kwenye kifo. Alipofanya hivyo, Ezekieli kweli alijiokoa roho yake. Jamani, amina. Watakatifu, amina. Watakatifu, amina. Hivyo Mungu amelifanya kanisa kuwa mlinzi. Unachua, mimi na wewe ndio walinzi wa Tanzania, ndio walinzi wa dunia, ndio wapiga kelele, ndio wapiga tarumbeta, ndio wapiga midomo yetu, ndio waongeaji kwa watu wengine. Sisi ndio walinzi. Sisi ndio Bwana ametufanya na kutuweka duniani ili tuwe walinzi wa Tanzania. Ili tuwe walinzi wa Tanzania. Tuambie wa Tanzania kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anafanya, kwamba Yesu anaweza, kwamba msipo mkubali Yesu umejidhuru mwenyewe. Usipomkubali Yesu umejiumiza mwenyewe, rafiki yangu. Maisha haya ni nini? Mbona yana mwisho? Hata usipokufa katika ujana, utakufa katika uzee. Lakini mimi naongea habari ile ambayo unakwenda kwenye uzima wa milele. Tuambie watu. Jamani, amina. Tupige kelele, tuambie watu. Tuambie watu. Ngoja nikwambie habari hii ambayo aliisema Paulo. Alisema Paulo, tunapokwenda kumalizia, alisema Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Paulo alipojua kwamba kumbe kutohubiri habari njema kwa watu kuna hatia, angalia haya maneno Paulo aliyoyasema, akimaanisha kwamba yeye alifanya kazi kwa kiwango cha kuona kabisa sasa hatia hapa na kudaiwa sidaiwi. Sura ile ya 20 mstari wa 26. Sura ile ya 20 mstari wa 26 kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20:26 mpaka 27, anasema hivi Paulo: kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Lakini anaanza mstari wa 26, anaonyesha hapa Paulo kwamba kumbe tusipowahubiria watu habari njema tuna hatia. Anasema hapa, kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo ya kuwa mimi sina hatia. Je, unaweza na wewe ukasimama ukasema, jamani, mimi sina hatia juu ya damu yenu? Mimi sina hatia juu ya damu ya Watanzania. Unafika pale kwenye familia yenu, eti mama Lili, bibi Dina, unafika pale kwenye familia unasema, jamani, nimekuwa pamoja na nyinyi kwenye maisha yangu yote, sina hatia juu ya damu yenu kwa sababu nimekuwa nikiwashuhudia habari njema. Ndicho alichokisema mtumishi wa Mungu Paulo. Alijua Paulo kwamba kumbe kuna hatia, kumbe kuna kudaiwa damu za watu, na ndio maana akatoka kwa ujasiri akasema, ninawashuhudia hivi leo. Ninawashuhudia hivi leo. Nasi tunapoishi, je, tunaweza kuwa na ujasiri kwenye familia zetu? Maana tuanzie ulimwengu wa familia zetu. Tusiende kwenye ulimwengu wa kule, sijui kule miomboni, sijui wapi, maana nyingi tumepiga kelele miomboni, tumepiga kelele Kiesa, tumepiga kelele maeneo anza pale. Nenda ukawaambie, jamani, damu yenu mimi ninaweza kuwashuhudia, sina hatia. Sina hatia. Unapomwangalia baba yako na mama yako, ni kweli unaweza kumwambia, nimepiga kelele, sina hatia. Sina hatia, maana nimewaambia habari za wokovu. Leo hii ninanawa. Ndicho alichokifanya mtumishi wa Mungu Paulo. Nimesema hapa kwamba Paulo alihubiri yote kwa ulimwengu wa wakati ule, kiasi cha kutoiona hatia ya damu ya mtu yeyote. Huu ndio ulikuwa ujasiri wa Paulo. Nasi kama kanisa tunajifunza nini kupitia maandiko haya? Tunajifunza jambo moja, kwamba wapendwa, wapendwa tuinuke, wapendwa tusimame, tuwaambie watu, kamwe midomo yetu isifungwe. Tunapomuona
mwenye dhambi, mtu hajaokoka mbele yetu. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie kwamba ninaye rafiki yangu, naye ndugu yangu, tunafahamiana, ni best friend wangu. Ebu Mungu anisaidie, mdomo wangu usifunge, nimwambie rafiki yangu, hivi unajua kuna kuokoka duniani? Unachua rafiki yangu, dunia sasa hivi dunia mbaya. Yani Mungu anisaidie na Mungu akusaidie, kwa sababu kila mmoja wetu hapa ana rafiki tu, hata kama sio mwana ndani wake, lakini ana mtu ambaye yupo karibu naye na hajaokoka. Jamani, nani hana mtu wa karibu? Karibu tu. Anawezekana sio mwana ndani sana, lakini mtu tu unayemfahamu, hata mmoja ambaye hajaokoka, nani anaye? Yani wewe unasema mimi ninaye mtu ambaye hajaokoka ila ninafahamiana naye. Nani anaye mtu kama huyo? Sawa. Yani wote hapa tunaye, nikafikiri kwamba wenzangu hamna. Nitaka nishangae sana. Maana mimi ninaye. Tena sio ninaye, ninao. Zaidi ya mmoja wapo, wengine ni walimu pale. Wengine wako kule mjini. Nikikaa kule napiga nao story. Ah, pastor vipi hivi na hivi? Wapo. Lakini tumekuwa wazito. Ni kujadili tu mambo mengine hivi kaenda ikarudi, unajua bwana, hebu jamani tu shout kwa wa ndugu zetu, tunyanyue vinywa vyetu tu, yani tuachame tuambie kwamba rafiki yangu, yani tujitambulishe kwao, watu fahamu. Na hiyo ndio njia rahisi, njia rahisi ya kumshuhudia mtu ni kujitambulisha kwamba mimi bwana ninasali sehemu fulani. Kwa hiyo umeokoka? Yes, hapo ndipo unapoanzia. Lakini kama unajua kuna unaweza kuwa na marafiki na ndugu na jamaa. Sawa, eh? Unaweza kuwa nao marafiki, ndugu na jamaa. Lakini haujajitambulisha kwa kiwango kile cha wao kujua kwamba wewe na wao ni tofauti. Hata kwenye ibada kuna kiwango cha kujitambulisha. Yeye kwa kiwango cha kujua kwamba mimi kanisa langu lile sio kanisa la wokovu. Mwenzangu huyu ameokoka. Kuna kiwango cha kujitambulisha. Ukijitambulisha kiwango hicho, atajua kwamba mwenzangu kweli ameokoka, ila mimi bado nipo kanisani sijaokoka. Itakuwa ni njia rahisi ya kumpata rafiki na ya kumpata ndugu, na hatimaye hatutadaiwa mbele za Mungu aliye hai. Simama mahali pale ulipo. Simama mahali pale ulipo. Tutaendelea kesho na pointi nyingine tutakao kwenda kuiangalia ya majira ya mavuno makuu. Tutaangalia kesho. Karibuni Sounds of Hope kama mpo. Tumwimbie Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Karibuni Sounds of Hope. Tumwimbie Mungu wetu. Tumtukuze Mungu wetu. Jamaa moja aende mbele za Bwana. Hebu muombe Mungu wakati huu asubuhi. Mwambie Bwana, ninakuja mbele zako, asante hata kwa kunijulisha jambo hili ya kwamba kuna kudaiwa. Mwambie Mungu nisaidie. Niwezeshe. Na wote mnaohitaji maombi na maombezi, nataka niwakaribishe wakati wengine tukiendelea kuomba. Endelea kumwambia Bwana. Wakati wewe unahitaji maombi asubuhi ya leo, wewe unahitaji msaada, wewe ambaye unaona mkwamo, wewe ambaye una chango lolote kwenye maisha yako, nikukaribishe sasa asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi. Inawezekana huko kwenye YouTube, huko kwenye Instagram, huko kwenye Facebook, huko kwenye media aina yoyote unatusikiliza na kutufuatilia asubuhi ya leo. Tunaendelea na ibada nzuri, na huu ni wakati wa maombi na maombezi. Huko mahali popote ulipo, tunakwenda kufanya maombi kwa ajili yako ili Bwana aguse maisha yako, ili Bwana afanye mambo ya ajabu katikati ya maisha yako. Inawezekana uko mahali hapa unahitaji maombi, nikukaribishe sasa. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya maombi haya. Asante kwa ajili ya watu wako wanaotufuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari. Ee Bwana, tunawabariki kule waliko. Endelea kuwagusa Bwana Yesu. Endelea kuwaponya Bwana Yesu. Endelea kuwaganga Bwana Yesu. Endelea kuwainua Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu zako Bwana, tunazihitaji katikati ya maisha yetu. Baba, usituache Baba. Gusa wa kanisa lako. Gusa watu wanaotufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Tunawatamkia neema siku ya leo. Uwaguse walio kwenye vitanda vyao, walio mahospitalini, ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, natuma uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Uwaguse Bwana wote walipo. Uwaguse Yehova Shama. Uwaguse mfalme wa ajabu. Uwaguse mwamba wa miamba.
katika jina la Yesu. Uweza na uponyaji wako Bwana ukaendelee kushuka katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uwezo wako katika jina la Yesu. Tunakuabudu Baba, Baba simi ninakuabudu Baba. Namkaribia Bwana, endelea kumshangilia Bwana. Asante, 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 asante. Asante, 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 asante. Asante. Naomba tuketi pale tulipo. Tuketi pale tulipo. Basi